kesi 35 kwa nyumba yake ili kuhakikisha kwamba hiki kiti anachukua. Na tena nataka tuambie wakaaji wa Bungoma kwamba mtu ambaye atajali maslahi ya watu wa Bungoma ni Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Yeye ndiye ana roho ya watu wa Bungoma. Na pia nataka tuambie watu wetu wa Bungoma ya kwamba sisi kama MCAS tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutaenda kutembea na yeye na tutafikia kila kichichi. Kuanzia kesho tutakuwa Bumula, tuende Tongoreni, kila wote tutaifikia. Na mkuwe tayari na mambo mengine ambayo itafuata mtuachie sisi. Tunajua yeye kama mkombea kiti au gavana ana shughuli mingi huko nje. Mkituona sisi jua yeye pia hapo. Jambo la pili, sisi kama watu wa Kenya Kwanza tumeamua hivi, tunataka tukue na siasa ya amani, siasa ya upendo, kwa ajili tunajua upinzani wetu litiani ni kama ameshashindwa, lakini tunamsihi tu atulie na akubali kushindwa. Hapa nyuma walikuwa wanasema pengine Lusaka hata simama, lakini sisi tunawahakikishia kwamba tuko na yeye. Tarehe 11 mwezi huu tutakuwa na mkutano wa kufana sana hapa town. Tunaambia wakaaji wa Bungoma, ujeni sote tukue pamoja, tuanze safari pamoja. Na hapa katikati mtakuwa mnatuona sisi kama timu ya Kenya Kwanza. Tuko nyuma ya Ruto, nyuma ya Kufuera, nyuma ya Weta na sisi wenyewe pia. Tunaambia Kenya nzima, Bungoma ni Kenya Kwanza. Bungoma haina maneno mengine. Bungoma ni Kenya Kwanza. Sasa hii serikali zingine zenye mnaona hizo siwatishie. Sisi tumehakikisha kila kitu iko sawa.